Kulingana na vile nimeeleza katika sehemu ya kwanza ambayo imepita, ni kwamba watu waliokuzunguka wanaweza wakafanya usije ukafanikiwa. Nilikuwa nimekusomea kwenye kile kitabu cha Samueli wa pili 15 na mstari wa 31 ya kwamba Daudi alipata ujumbe kwa mtu mmoja, akaambiwa kwamba Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa Daudi, kwamba ameungana na Absalom. Absalom alikuwa naye ni kijana wa Daudi ambaye alikuwa anapigana na Daudi. Na hapo ndio Daudi aliomba maombi, akasema kwamba shauri la Ahithofeli lisije likasimama, shauri la Ahithofeli liwe ubatili. Kwa nini? Kwa sababu Ahithofeli, maandiko anasema akimshauri mtu alikuwa ni kama Mungu amemshauri. Shauri yake ilikuwa lazima litasimama. Ahithofeli alikuwa amemshauri Absalom, akamwambia kwamba wakati ule Daudi amechoka, ndio wakati sahihi wa kumpiga vita. Kwa sababu Daudi alikuwa ameomba kwamba shauri la Ahithofeli sije likasimama, shauri la Ahithofeli kawa ubatili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wamekuzunguka ambao wako na akili za kishetani, kwamba huyu mtu shauri lake tu anashauri vile ambavyo atakuangamiza. Ndio maana kuna watu ambao kama ndio umejizungushia kwenye maisha yako, mafanikio sio rahisi. Wanajua wakati ule uko na shauri la mafanikio na watakuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 12, hapa maandiko yanaongelea kuhusiana na Sauli, na andiko nasema kwamba kati ya sababu mingi ambazo Sauli zilimfanya kwamba akafa ni kwa sababu ya kusikiliza mashauri ya watu walio na pepo ya utambuzi. Kumbuka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wana wa Israeli walikuwa wameambiwa kwamba wasije wakaenda kwa watu walio na pepo ya utambuzi. Lakini Sauli alipoona kwamba Mungu amuongeleshi tena kwa ndoto, kwa maono, kupitia kwa nabii, kwa njia yote ile, maandiko yasema kwamba alienda kwa mtu mwenye pepo la utambuzi. Kwa hivyo kuna mtu ambaye unaweza ukaenda kwake na mafanikio yako yakaishia pale. Maana wakati ule Sauli alipoenda kwa mtu aliyekuwa na pepo la utambuzi, ndio wakati ambao maisha yake yaliishia pale, na ndio wakati alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watu waliokuzunguka wanaweza wakadetermine mafanikio yako ama vile ambavyo utafail katika maisha. Nataka tuingie kwenye sababu nyingine kwa nini bado haujafanikiwa. Na hii sababu nataka tuangalie uhusiano wa sadaka na dhambi. Uhusiano wa sadaka na dhambi. Nataka tusome mstari mmoja kwenye kile kitabu cha Kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 5 na mstari wa 23. Maandiko yanasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Hapa watu wengi hawaelewi wakati ule maandiko yanapoongelea kuhusiana na ndugu. Maana watu wengi wanaelewa kwamba ndugu anayeongelewa hapa ni yule ndugu ambaye mumezaliwa pamoja naye, ama niseme tu yule ndugu ambaye mko pamoja katika Kristo. Lakini wote hao wanazungumziwa pale kwamba ukiwa umekosana na mtu, tuseme ni ndugu yako wa kuzaliwa pamoja, your blood brother, ama ndugu yako ambaye mmezaliwa ndani ya Kristo. Lakini pia kuna ndugu mwingine ambaye nataka umuone hapa, ambaye watu wengi hawajapata kumjua. Kwenye kile kitabu cha Warumi mlango wa 8 na mstari wa 29, aliwachagua tangu asili wafananishwe mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Lakini pia ukisoma kwenye Yohana mlango wa 1 na mstari wa 12, maandiko yasema mbali wote waliompokea aliwapa uwezo
wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Yesu ni ndugu yetu mkubwa. Pamoja na kuwa kuna ndugu wengine ambao they are blood brother na wengine ambao mko nao ndani ya Kristo, lakini Yesu ni ndugu yetu mkubwa. Na maandiko yanasema kwamba kama utakuwa unatoa sadaka lakini ukamkumbuka kwamba uko na bifu, umekosana na ndugu yako, umemkosea ndugu yako, unafaa uende uombe msamaha na alafu ukuje utoe sadaka yako. Na hii inatufundisha kwamba Yesu unaweza ukawa hauna uhusiano mzuri na yeye wakati ule umetenda dhambi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama wewe ni mwizi, wewe ni tapeli, wewe ni mwasherati, ama wewe mwenyewe tuseme umefanya kosa lolote lile, wewe kiufupi ni mwenye dhambi, haufai kwenda kutoa sadaka, maana hauna uhusiano mkubwa na ndugu yako mkubwa ambaye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nilikuwa naangalia ni qualification za aina gani ambazo mtu anafaa kuwa nazo ili apate kutoa sadaka, alafu ile sadaka iwe na manufaa kwake. Na nikasoma kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 12 na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema itoeni sadaka iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Bwana. Itoeni miili yenu. Sasa kama sadaka yako haijapitia katika hii michunjo, kuna uwezekano ukatoa sadaka alafu ukakosa kupata matokeo. Ndio maana utaona kwamba Kornelio kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 na mstari wa 4 alitoa sadaka lakini zikawekwa kwenye chumba cha kumbukumbu. Mbinguni kuna chumba kinaitwa chumba cha kumbukumbu. Mpaka akatumiwa Petro akaenda akaungama dhambi zake, ndio baadaye zile sadaka zake zikatumika. Kuna watu wametoa sadaka lakini hazijaleta matokeo yoyote, kwa sababu huyu mtu ako na bifu na Yesu, amekosea, ako na dhambi, lakini bado anaenda anatoa sadaka. Ndio maana utaona Elijah amekujiwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Naaman kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 na mstari wa 16. Akaletewa sadaka na Naaman baada ya kuwa amemponya Naaman kutokana na ukoma, lakini Elijah akazikataa. Mtumishi wake Elijah alipochukua zile sadaka akaenda akiwa akona leprosy, kwa sababu sadaka ya mtu ambaye ni mwenye dhambi inakuanga imebeba ule uofu wake. Huyu mtu akikupea hiyo sadaka hivi, anakuanga amekupea uofu wake, anakuanga amekupea shida zake. Na ndio maana Mungu hapendi kupokea sadaka ya mwenye dhambi, maana atakuwa amechafua mbingu. Wakati ule alishusha shetani pamoja na malaika zake na akafanya mbingu ikawa kuna amani. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sadaka ya mtu ndio ipate kukumbalika, lazima ipite katika michunjo mitatu: ikuwe hai, takatifu na yenye kumpendeza Bwana. Tunapoongelea kuhusiana na sadaka iliyo hai, tunaongelea kuhusiana na sadaka ambao haijatokana na kuzimu, maana vitu vya kuzimu vimekufa. Tunapoongelea kuhusiana na sadaka takatifu, ni pale ambapo hiyo sadaka it is not corrupted in any way, kwamba hii sadaka haujaiba, haujafanya uasherati ama ushoga ndio ipate hiyo sadaka. Na kama itatokea hivyo, then inafaa uitakase kabla hujaitoa, ama mtumishi wa Mungu aitakase, maana asipoitakasa atabeba ule uofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia yenye kumpendeza Bwana. Ujue kwamba sadaka ya ushoga ama uasherati ama wizi haiwezi ikampendeza Bwana. Na ndio maana mchungaji yoyote ambaye atakwambia utoe sadaka ukiwa mwenye dhambi, huyo mchungaji hakupendi. Maana sadaka yako itakaa bila kukupea majibu. Itawekwa kwenye chumba kinaitwa cha kumbukumbu, kama vile ya Kornelio iliwekwa. Mpaka Petro akaitwa ili afanye Kornelio atubu, aungame dhambi, ndio sasa sadaka yake ipate kuingizwa katika utendakazi ama ilete mafanikio kwake. Lakini pia mtumishi ajipendi, kwa sababu hii sadaka ikija kwa mtu inakujaga kucorrupt mwili wa mtu, kama vile ili corrupt mwili wa mtumishi wa Elijah, lakini pia ina corrupt hekalu ama jengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sadaka lazima ipitie katika hiyo michunjo ili kwamba ilete manufaa, ikufanikishe. Kwa hivyo sadaka yako inawezekana
kwa sababu ya kukosa hizi michunjo, ndio maana